So mimi nataka niwaulize jameni kwa unyenyekevu tufanye kazi hiyo pamoja, na mimi kama shemeji wenu mimi nitakuwa mtu mwaminifu. Iko tu shida kidogo. Iko kashida kadogo. Kwa sababu sasa yani nyinyi kweli. Yani shemeji mnampimia kura kama dawa. Hapana. Hapana, hapana. Hata nyinyi mnajua iko makosa. Hapana. Ama namna gani? Sasa mbona mnanyanyasa namna hii jameni? Eh? Na msichana wenu nimechunga mpaka amekuwa first lady. Sasa nyinyi lakini mkiendelea bado mnaendelea, mkiendelea kunionea nitawashtaki kwa Mungu. Eh? Tutarekebishana kidogo? Mutabadilisha maneno? Bwana. So otherwise mimi nawapenda sana. Si ndio? Nawapenda sana, nawatakia heri na nawatakia baraka ya Mungu, na tuko pamoja na tutashirikiana pamoja na viongozi hawa wote, na Kenya tutasongesha mbele kwa pamoja. Asanteni sana. Oriomuno, Nyasaye mulinde. Basi tusimame sote wananchi.